kurudi hivi kitu saa 12 na nusu. Kupata mamangu ameanguka chini. Aya, roho na anakata roho. Nikampepa nikampeleka kwa kiti. Kumpeleka kwa kiti hivi kumbe mamangu alikuwa amekufa. Hapo sasa ndio nikashangaa, hey, kumbe mama amekufa na Mungu alikuwa na sababu zake. Kuona kumbe mama ataenda kwa njia kama hiyo. Niliposikia ripoti hapo kwangu jioni masaa saa 12 ati mama amekufa, sikuamini. Mpaka wakati nilikuja nikamtazama, nikaona mamangu. Wakati radi ilinguruma kama mama ameshakata roho. Sasa wakati watu walisikia nduru sababu radi ilikuwa imechapa mlio kali, ndio wakafikiria radi imemuua. Kifo ya nyanya yangu hata sikujua. Na hata sikuambiwa mama ya nyanya yangu ni mgonjwa masaa ya saa 12. Ndio nikasikia simu. Ati mjomba amenipikia simu, amesema nyanya yako hayupo. Na ukae ngumu sana. Nikaukua na huzuni sana. Nikashangaa ni nini yenye inaendelea. Nyanya yangu sijaambiwa ni mgonjwa. Kwa nini amekufa? Ni nini yenye imeua nyanya yangu? Vijana wangu, mmoja wa vijana wangu wa nyumba 10 ndio alinipikia simu. Mimi nikadhania ni uongo. Kweli nikuja nikapata mwili umebebwa, umepelekwa katika hospitali, katika kwenye moja. Sasa vile alionyesha dalili za ugonjwa, akasema anaumwa mahali. Akaperugwa hapo, akapimwa, kapewa matawa, anapiga story kidogo. Lakini ile ya kushangaza, mama alibadilika saa mjaje kuanzia saa 9 hapo. Kufika kitu kama saa 12 na nusu, mama akaaka. Na hapo hapo diposa mbua ilikuwa nyingi. Radi naye anaendelea kuonyesha dalili za kupika.